Wonderful morning viewers of Simulizi Media. Siku ya jana kuna tukio ama vita ambavyo viliweza kutokea bungeni baada ya Speaker Moses Wetangula kuweza kumtaja kiongozi wa Kenya Kwanza Kimani Ichung'wa kama the majority leader na baadaye kuweza kutaja Azimio kama the minority leader. Hata hivyo sasa hivi seneta wa kaunti ya Narok LEDAMA OLEKINA ameweza kujitokeza na kuliongelea swala hili huku akiweza kumvamia Speaker Moses Wetangula. Hapo awali tuliona ya kuwa Junet Mohamed pamoja na Babu Owino wote walikuja na kuliongelea swala hili, lakini hatukuweza kusikia kutoka kwake seneta LEDAMA OLEKINA. Sasa hivi ama asubuhi ya leo, LEDAMA OLEKINA aliweza kumtumia ujumbe mrefu Speaker Wetangula akiweza kutaja uamuzi wake kama uamuzi wa kifisadi na uamuzi ambao haukuwa wa haki, huku akisema kuwa uamuzi wake ulikuwa wa upendeleo kwa upande wa Kenya Kwanza. Nikiweza kurejelea maneno yake seneta LEDAMA OLEKINA, aliweza kuandika na kusema hivi: "So today my former colleague Honorable Wetangula decided to take all the powers of the registrar of political parties and the High Court and gave himself by declaring Kenya Kwanza the majority party. I wish he even decided to say UDA is the majority party and not Kenya Kwanza. This will come back to him." LEDAMA OLEKINA aliweza kuahidi ya kuwa hili litaweza kumrudia na hakika ataweza kulipia uamuzi ambao ameweza kuutoa akipendelea chama cha UDA ama chama kile cha Kenya Kwanza. Hata hivyo maneno yake LEDAMA OLEKINA yaliweza kuibua hisia pale mitandaoni, hasa hasa katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Lakini hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media au je wewe raia wa Kenya, unalipi la kusema kuhusiana na ujumbe wake LEDAMA OLEKINA kwake Speaker Moses Wetangula kwa kuweza kumchagua Kimani Ichung'wa wa UDA kama the majority leader? Ningependa kukuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.